in Kiroka Town at the boundary of Kisii and Nyamira counties have described its social infrastructure as wanting. Open drainage channels drive sewerage downstream at the expense of public health. Its Uni Ward representative, Wycliffe Siocha, lamented over the situation. Siocha said that a clean-up exercise by the residents indicated shocking revelations. Imagine uchafu sana mvua ikinyesha. Imagine inateremusa uchafu wote kutoka huko chini, inateremusa kwenda huko hapa chini. Sasa ukipita harufu ni ile hata unasikia kutoka huko kwa barabara. Hii mtaro haijafunikwa vizuri. Watoto wanapitia hapo wakienda shule. Maji ikipita itaezaenda na watoto kwa mto. Sasa tunaomba mheshimiwa His Excellency Simba Arati ambaye si yeye aliweka hii mtaro. Vila ameingia hivi, asaidie wakaaji wa hapa Keroka. Kwa shida, tunaomba viongozi ambao wamechaguliwa, uangalie hiyo maneno. The drainage system was done poorly and poses a very serious danger, not only to those people living there, but even those people who are applying through that route. So I'm assuring the residents of Keroka that as their elected MCA, I'll take up the matter and I'll do investigation and then tape a report either in the assembly or do recommend a report to the county executive for a phone. Now the Kenya Meteorological